Guys, acheni niwaambie kitu. Wakati mtu amekufa, we say RIP, rest in peace. That means that person will rest in peace, na like spirit yake haita disturb watu. When I say spirit yake haita disturb watu, simaanishi ati spirit yake itakutokea ikukimbize usiku. Simaanishi ati spirit yake itakuja ikuchape because ulikosea huyo mtu, no. Nikisema spirit yake haitasumbua watu, ni like the way people worry so much after someone's amekufa. Kuna those people hukosa amani sana, especially if someone alikuwa karibu na wewe. Kuna hiyo amani mtu akikufa, especially kifo ya kuuliwa, huyo mtu anakoseshanga wengine amani. Because anataka justice ijulikane ama ukweli ijulikane. And since it's just a spirit that can't talk, atawakosesha amani. You people will be like, apana, fulani aliuliwa, fulani aliuliwa, fulani aliuliwa. You people will be like that every time yet mushazika huyo mtu. Okay, hiyo ndo inaitangwa ku disturb watu until the truth is out. Sai kuna hii kitu imetokea, guys. Chira alizikwa like 2 weeks ago, but Chira hajapumzika. Brian Chira hajapumzika. I know hii story imeongelelewa sana, but that kijana hajapumzika. Spirit ya Chira imekuwa ikiingia watu sana. Imekuwa ikidisturb a lot of people to talk so that the truth inaweza julikana. Kuna hii story imetokea pale TikTok that Brian Chira was killed. Now, the night that Chira died, walisemanga the guy mwenye alikuwa na yeye aligongwa pia, yeye ako mochari, sijui pikipiki kwa wapi, but jana mjamaa alikuwa na Brian Chira aliweza kuongea akasema, hapana, mimi niko sawa, niliachana na Chira akiwa sawa, vitu kama hizo, na akaelezea vitu mingi about Chira that night. Wakaangalia transactions za M-Pesa that Chira alimake ni za sana za huku, like ni za masubuhi asubuhi kabisa, yet wanasema alipass like uko saa 9. Ukisikiza tu story watu wanaongea sahi, guys, unajua no, something went wrong. And then kuna story ingine wanasema that Chira aliuliwa na a TikToker. The reason of him kuuliwa is because wenye tunajua Chira kwa media, Chira alikuwa kama gay. Okay, but Chira was never a gay. Chira ajai kuwa gay, but kwa media alikuwa kama gay to gain attention ya watu na kutafuta pesa, because in Kenya a lot of people believe mimi ni mwanaume nikivaa skirt nianze nikupaka makeup, people will love me, people will support me, because people, watu watakuwa na a lot of thoughts, kwa nini fulani ameamua kukua hivyo, and that harakati people will support me, so nitajifanya mimi ni gay to get attention, to get the help I need kwa media. Hivyo ndo Chira alifanya. Chira alikuwa mtu talented kwa acting, even akiwa high school. We saw picha zake zilikuwa shared that alikuwa na act akiwa high school. Na hiyo ndo kitu amekuwa akifanya kwa media. But people, a lot of people walikuwa na confused na gay. Though kuna those gay in Kenya walimuintroduce kwa uge. Na hapo ndo inasemekana kifo ya Chira ilitoka, guys. Is time yenye Chira anaenda Mombasa, sijui anaenda wapi, Chira aliweza kupatana na rich person, or wanasema on TikTok, although hajakuwa identified nani, a rich man who was dating him. But Chira alikuwa anafanya hivyo because he needed money. So alikuwa ana date this guy, mtu ako na pesa, a billionaire, hajajulikana bado, hajatajwa ni mgani, walikuwa ana date Chira. But Chira on the other hand, he was dating a lady. Chira alikuwa anadatiwa na mwanaume. On the other hand, alikuwa ana date a lady. Na hiyo kitu ikamcause kifo yake, at this person akatuma like people wamue, na inasemekana ni more than 20 people wenye wako involved kwa hii kifo ya Chira, na wote wako TikTok. This person akatumana Chira hauliwe because he cheated on him. Not even cheat, lakini he was planning to move in with a lady, yet huyo jamaa ana date that billionaire, a non-billionaire, ana date Chira. To me, sijui ni nani. I don't know ni nani, guys. But if I'm not wrong, I would wish tujue King Rosso ni mugani. Wenye nimesikia tu hiyo story, guys, mi nimesema naweza taka sana tujue who is King Rosso. I want so much to know who is that guy. Who is King Rosso? So wakati waliweza kutumana Chira hauliwe,
they wanted to prove to the lady who was dating Chira. Chira alikuwa na dem. Walikuwa nataka kuprovia huyo dem that Chira was a gay. And that's why wakatumana tena kwa mochari. Chira ainuliwe miguu juu, aoshwe sehemu tu yake na brush wakiangalia. Like this person, since akona pesa, alilipana connection ziende hadi kwa mochari, wainue Chira miguu, wamsungue matako and wa share the video for the lady to see that video, waibishe Chira in form of alikuwa gay. That was not an ordinary thing, guys. Ati huo walichukua tu picha coincidence wamemuinua. That was not it. Walikuwa wanamuinua miguu juu wakisugua simu tu yake kuonyesha that lady that hiyo simu tu ndo imefanya Chira akufe. Like, kumuonyesha tu like hii kitu ndo imefanya huyu akufe. And pia inasemekana the person want Chira to stop dating, but Chira hakuwa anataka. Kumbuka we can't, hatuwezi jideny who we are. I can pretend, I can fake it, but siezi fake it forever. At the end of it, nitarudi to my normal person. Tumeona kama Dennis Karari, guys. Dennis Karari alikuwa anaact kama gay, but sahi ni a married man with a kid. You can fake it to get attention, but you can't fake it forever. And even though Chira alikuwa amefanya, by the time Chira ana plan kuacha the guy kabisa aende aowe, ndo jamaa aliweza kumuua. Na inasemekana time yenye aliweza kumulewesha, Chira akilewa alikuwa so talkative. Chira alikuwa anaropokwa, guys. Na wacheni niwaambie, kama wewe ni mtu uko na siri mingi, wachaneni na pombe. Personally sijai kunywa pombe, sikunywangi pombe, but najua pombe inafanyanga watu wafunguke sana, cause unaonanga mtu amekunywa anaanza kuropokwa vitu zingine, so emotional, even some people do cry after wamelewa, wana express a lot, wanatapika maneno mingi sana. If you know uko na masiri and if you know you have something bothering you, especially wakati uko a lot of things in your mind, ukilewa hiyo inakuanga the only time you can speak out, cause vitu zingine hata mtu hawezi ongea akiwa sober, utaanza aje? So Chira wakati alilewa hiyo usiku, alisema ukweli. Aliambia that guy ukweli. Na that's the reason simu yake ilikuwa imedisappear kwanza, for them to delete ama to clear evidence, guys. Just imagine. For them to delete and for them to clear evidence. That the reason simu kwanza ilipotea. Alitumana Chira auliwe, and then wakachukua simu, waka clear the evidence. The reason being, Chira alikuwa gay. For that person aliamini Chira ni gay. Na guys, hakuna mtu anapenda kuchitiwa, especially ama LGBTQ wanakuanga na uchungu mkichitiwa, cause LGBT wako wachache sana. So kama ni mwanaume na umechitiwa, utafeel vibaya, cause utapata wapi mwanaume mwingine? It's so hard. So after kumua, wakachukua simu to clear the evidence and they paid someone, akaenda pale polisi wakati kulikuwa na Baba T, akasema oh, sijui ni mimi nilikuwa na Chira, all that. Another thing yenye inapea watu maswali is Baba T aware of the person killed Chira? Why? Because Baba T alikuwa Mount Longonot Ike, sawa. Alikuwa Mount Longonot kwa Ike, akasema amepigiwa simu kuambiwa Chira kwa mocha. Who was the person called Baba T? Because till today Baba T ajaweza kusema who called him, ajaweza kusema. You know that alikataa kusema who was the person saw Chira and called Baba T. That was the main question. And why? Another thing kwa hii mchango, watu wamesema fanyeni postmortem, mfuate uchunguzi kienye kiliwa Chira. Baba T wamekataa, walipeleka hivi haraka haraka, wakazika Chira without enough evidence that Chira alipata accident. Even after kuona the leaking pictures, they still went ahead na kuzika Chira. Pia naaminika the person took those pictures kwa mochari alikuwa involved, cause this person alikuwa anafuatilia Chira kila mahali, hamwaibishe hadi siku atazikwa. Wamwaibishe hadi siku atazikwa, guys. Eh? I don't know venye tutakaa, but Joe trust no one. Na hiyo ndo sababu Chira atazikwa, because ajapumzika kwa amani, because Chira anataka tujue what happened to him, guys. And I'm supporting wenye wanaongelea wana expose the killers, because hakuna mtoto wa mtu anafaa kukufa kifo kama hiyo. Hakuna.
That's why mnaona tu iko hivi chira kila wakati mugenda hivi chira chira chira. Mtu anasema mimi kama mimi nimesema mara ngapi naongelea video ya mwisho ya chira. But najipataka hiyo kitu imenikujia kwa akili imenikula kula niongelele. The same way na Jeff. Mnakumbuka venye tuliongeleanga Jeff? Hmm? Na ikakuja ikaendaenda hivi. Kila swaka exposiwa but kukaenda venye kulienda. Hmm? Mnakumbuka Monica Kimani? Monica Kimani amekaa hivi hivi hivi. Hadi kweli kajulikana that aliuliwa. Hivyo ndo kuna kuanga guys. When someone kills you na uzikwe, spirit, unaweza zikwa mwili, but the spirit will be there pushing others to find out the truth and to expose the killer. So, I just hope the person behind Chira's death atajulikana, because that was so painful. Painful, guys. Yeah. Thank you so much for watching, and kindly kawe ni mgeni, subscribe.